Na tuanze na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeunga mkono sekta ya michezo kwa kugharamia safari ya kuwasafirisha mashabiki wa timu ya wananchi Yanga kwa ajili ya kwenda Afrika ya Kusini kwenye katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi. Taarifa ya Mohamed Sukuzi inaeleza zaidi. Yamesemwa na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Hamisi Mohamed Mwinjuma, kwenye hafla ya kuaga mashabiki na viongozi wa timu hiyo kuelekea nchini South Africa iliyofanyika makao makuu ya klabu hiyo jijini Dar es Salaam. Mimi nimekuja kuleta salamu za serikali, kuhakikishia kwamba serikali yenu hii inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuunga mkono sekta binafsi kwenye upande huu wa michezo kuhakikisha inafanya vizuri. Na hili tunalolifanya ni kuonyesha kwamba dhamira hiyo inatekelezwa kwa vitendo. Hii ndo kazi tuliopewa na Mheshimiwa Rais, na waziri wangu Daktari Damas Nbaro amenipa kazi ya kuja kuwaeleza huku na waangalia kwenye macho yenu na kuhakikishia kwamba yote mnayofanya serikali inayaona na inayaunga mkono kwa hali na mali. Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma ameongeza kwa kuwataka mashabiki na uongozi wa timu ya Yanga wakaliwakilishe vyema taifa la Watanzania kwa kuishangilia timu yao mpaka dakika ya mwisho na kuhakikisha tunapata matokeo mazuri ya kufuzu hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo. Tukienda uwanjani tufanye shughuli ya kuiunga mkono timu tunayokwenda kuishangilia mwanzo mwisho regardless na matokeo. Najua kufungwa wakati mwingine kutanguliwa kunaweza kukawa kunavunja moyo kwa namna moja ama nyingine, lakini niwaombe tujifunze namna ambavyo tunaweza hata tukitanguliwa tuwe tunaweza kuwatia moyo wachezaji wetu, kwa sababu wanasikia kwamba kuna watu bado wanawaunga mkono pale nje kuliko kutulia. Naye rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said ameishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusikiliza maombi yao na kueleza taratibu walioandaa kuelekea safari hiyo. Tulipata takriban wanachama zaidi ya 30 ambao walilipa gharama hizo za shilingi 600. Niseme wazi hapa, gharama hizo za shilingi 600 zote zitarudi kwa wanachama ambao walikuwa wametoa. Tunafanya hivyo kwa sababu serikali imegharamia gharama hizo za safari, lakini pili, watu hao 30 ambao walikuwa wameshatoa gharama hizo, wao ndo watakuwa kipaumbele cha kwanza cha safari. Na baada ya hapo tutakwenda kwenye makundi maalum ambayo ni makundi ambayo yamekuwa kiunga mkono klabu yetu, tukianzia kwenye kamati za hamasa kuja kwenye idara nyingine mbalimbali ambazo zipo kama sehemu za operation ya klabu yetu. Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC. Asante sana Mohamed Sukuzi kwa taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam.